Pwani Innovation Week 2023 is here with us. It's a 5 days activity. Kutakuwa na hotuba mbalimbali za watu wa serikali. Kutakuwa na sanaa, kuna biashara. If you're outside there, you have an innovation. Feel free to come and network. What I loved about the experience is that I got a holistic take into what technology and innovation can actually do and mean. Tarehe mbili mpaka tarehe sita Oktoba. Itakuwa ni jema kuja kwa vijana ili tuweze ku exchange the ideas and the secrets.